Welcome back to my YouTube channel. My name is Mark and this is Inclusive Tales. So the art industry is growing each and every day. Na wasanii wanazidi kuchepuka kila siku. Na leo niko na msanii hapa and like to introduce na alafu tuongee naye tujue kinafanya kwa industry. Karibu. Thank you. My name is Kingori. Yule msapere. Hayo ndio majina yangu. Sana sana unaweza pata pale kwa YouTube. Najita Kingori yule msapere. So the Kingori is show you are pale kwa TV. Maybe mko related? Hapana. Ni jina tu ni have to collect. Kuna time tulifanya movie. Wakati niliitwa nifanye hiyo movie, nikapewa role kama character ya msichana anaitwa Kingori. So kutoka hapo so ndio nikaenda ni wakati nilianza sasa kufanya comedy. Nikajiuliza si nitumie hii Kingori lakini nitaitumia aje. Nikasema acha nijiite Kingori yule msapili kwa sababu ya accent. Accent yangu sasa unajua mimi ni Mkikuyu. Sasa hata ukiona pale accent yangu tu venye utaisikia acha huyo ni msapili tu. So jina Kingori yule msapili ikatokea hapo. So na hii shughuli ya acting umepiga for how long sasa hii? Hey, nimepiga since 2011. Yeah, nimekuwa hivyo but chini ya maji hivyo but kukuja sana kwa YouTube nimekuja 2019. Yeah. So na nini ilifanya urebrand ama kutoka pale mwanzoni ulikuwa na unafanya shughuli ukiwa kama lady? No, actually kuvaa kama lady nimeanza juzi. Because nilikuwa nafanya content zi comedy za kawaida hivi. So kuvaa hivi kupiga ruku hivi nilianza juzi wakati nilijiuliza hapa bado by the way kuna wasi huwa anafanya comedy kama madem wanavaa kama mademu hivi nikasema acha na mimi nikuje nivae kama dem but mimi nitakuwa napiga role tu bado ya chari. So nikipewa character nitakuwa nafanya character ya chari but nimedunga hivi. Kama, so pale haitakuwa na mix up kwa sababu una represent a different thing na una expose a different thing. Haitakuwa juu sasa kuna vile niliona sasa unajua kuna venye machari sana madem kuna venye wanapiga ruku huko nje tu hivyo anadunga tu na cheki ameduga tu kichali naona tu venye amevalia longi na nini na hakuna mtu anamuuliza. Lakini mimi nikidunga hivi nikipiga hii ruku utacheki mimi ni nani? Aya huyu ni mwenda. Amekuwa mwenda wazimu nini? Sasa nikuulize hizi nguo venye uli decide ku change ku rebrand ulienda kwa soko kanunua ama ulizipata wapi? By the way hii ruku yote kutoka kwa kichwa hadi hivyo ni ruku ya wife. Hizi nguo zilikuwa za wife actually. So ulimnyang'anya? Nikamnyang'anya nikamwambia manzi sasa unajua kimbarua venye kinaenda bana. Juu bedhe namu appreciate sana juu ameni support sana hata kupiga hii ruku hivi ama nini hakuwa na nini na issue baniambia kama tu ni hivyo chukua basi. So na watu pale nyumbani wana feel aje time unakuja unashinda hey mam ni mgani nimekuwa na mam wawili kwa nyumba. Actually for the first time akati nilingia kwa nyumba kwa sababu ni unajua nilikuwa naenda for the first time sasa nilikuwa naenda nafanya character yangu kama nadungia huko okay na beba bag na naenda na change but nikaona hiyo ni kazi ngumu sana. Kwa hivyo na bao kachenjia kwa nini? Sometimes unapata hata ujuta chejia wapi. Yeah, unakosa position. Unakosa position ya kuchenjia. So mimi nikatoka hivyo na ruku nikarudi jioni. Yeah, so venye nilirudi hivyo nikachukua katoi kangu kaanza kulia. I don't know which mom is this. Huyu sijai muona hapa yanakaaje. Nikaanza kuvaa mask ngumu sana kutambue. Kwa mask ni ngumu sana mzee ajue unless uongee. Yeah, by the way, unless niongee hata kuna venye tu naweza ongea but by the way uone kama tu ni dem. Juu hata kuna my first time kukuja hapa National Theater. Nilikatiwa sana. What? Now say? Yeah. Like serious. Hata ukipita na yeye hapa tu atakwambia hey huyu mzee alikuwa nadhani kaa ni dem. Yeah. So mzee kija kurealize baadaye wewe ni mwanaume. Sana feel. Tu walirealize hivyo kae. Acha basi tufanye content tu. Acha tufanye content tu hivyo ikuwe kama content hivi yenye nilikuwa nafikiria. And by the way hata leo kuna venye niliingia pale tu kwa gate. Venye niliingia tu hivyo nikakuja kwa rooms nilikuwa nataka kwenda kwa washroom. Nikaenda hivyo tu. Tu ma watu hawa wanatengeneza nga huku. Si wakani wewe madam si huko.
Yeah, so vile niliingia tu hivyo tena nikapatana na mwanaume mwenye anatoka hapo akaniambia, "Eh, madam, kwani umeenda wapi?" Sasa hapo nikaongea, penye tu niliongea kao. Yeah, akaachana na mimi. Oh, okay, it's okay. Yeah. Sasa nikuulize, na kwa malt pia ukidunga hivi inakuwaje pale kwa malt? By the way, mi sioni different yote kwa sababu venye nimepiga ruku hivi, nimevaa wig, tena hizi goggles na mask, tena nimefanya nimeka mpaka nyonyo. Okay, hata hakuna mtu anako na shughuli yangu. Labda pengine hata kuna chaji nafaa kurudishiwa. So hapo ndio nitacharge kidogo niaze kuongea akiwe sasa sio nirudishie hiyo change yangu bana na mimi sasa nataka kushukia hapo mbele. Yeah? So hata notice alaka. Na wasee wa condemn pale kwa society juu unajua pia kama kwa ploti yani environment unapata anga wasee wanakuambia yeye mbona unavaa kama mama una BFQ mama au una challenges kama hizo. Actually mimi sijakuwa na challenge because for the first time nilivaa hivyo. Okay, mwenye hata ananipatia nini azin ile moyo wa kufanya hivyo ni wife juu ukitoa mask sio na mtu a goggles sasa sasa nikivaa nikitoa goggles inakaa mulio sasa sasa bado unataka sana ndume sasa no kitoa wife sasa ni hiyo acha ni story sasa hata utasema wale ndio kwa sure eh utaona tutarudi brand tena sasa nikitoa hiyo sasa ninakaa chukura azizi wewe ndume ni ndume by the way unajua kaa nikivaa hii wigi hivi nianze kutembea hivyo watu wataanza kuninotice hivi but nikivaa hizi goggles na nivae mask sasa hakuna mtu hata anakuanga na shughuli yangu. so by the way, sasa viewers wasione kama nini pale hivyo. Sasa ndo nakaza ndume kabisa. Mimi sasa nakaanga hivyo. So mimi napiga. Na ina kubadilisha, yani jamu sasa ku notice. I wasn't notice. Hata nikipa kuna time nilikuwa nimepita hapo kwa tao, nikapita kwa wase wa makeup. So wanaza. Unataka kufanya makeup? Madam sikuje sasa. Mimi alafu hiyo huwa hata mimi nikienda hivi hata niitwe mimi sio wasi sina shughuli. Kwa sababu mimi najua mimi si demu na najua chenye nafa. Na wanga feel offended mtu akikuta madam. Sifiri kwa sababu kitu ya kwanza hii si real life. This is comedy. This is acting. So mimi najua nimeenda biashara zangu na nimeenda kwa si ati kama ingekuwa sasa nimeifanya ni mtindo sasa kila siku kila saa kila mahali sasa hiyo ingekuwa ni. Sasa mimi ni venye tu nimeifanya ikue comedy na nikasema bado sitabadilisha ile uri sasa mwanaume sasa. So unaweza nipata ni kwa role bado nikiwa na demu yangu bado nimevaa hivi. Sasa nikuulize kwa zile siku umedunga hizi hii look ya mademo Do you feel the challenge kuvaa skirt, kuvaa weave, kuvaa blouse? Do you feel the challenge? Yeah, ni challenge. Si kwa mademo anaumianga. Hey, ni challenge. Kwanza ukiwa kwanza unajua kwanza hizi supporting document. Like supporting, una feel. By the way, kuna time nilikuwa nauliza wife, mimi mnajaribu sana. Nilikuwa huku hata ninaumwa na huku bana. Nimekazwa ni nini? Tabia sasa sisi tumeumbwa hivyo lazima tuzoe. I'm sick of our wife. I feel joto kwa kichwa. Hiyo nayo hapana. Labda sasa umevaa hivi unasikia ka mjikuno kuno hivi. Sasa una feel lazima kuna kanji kuna kuna kanakuja lakini zinakuna joto. Yeah, so what next? Una planaje kuhusu ati yako na kitu unafanya? Unatamani kuwa wapi in future? Me in future, mimi nataka, by the way, unajua ni saizi ninapiga content za, unajua kama Mama Otis, napiga lol kama hizo. So mimi na act kama Mama Kingori, Baba Kingori na Kingori sasa. Ukienda kwa YouTube channel yangu utapata kuna content hapo hivyo. So nataka as in venye unajua African homes. African nataka mothers. Grow your brand. Na sana ni grow your brand hivyo ikue hivyo. Okay. So unajivia miaka ngapi at least uko umepata breakthrough? Mimi only this year. Uko na imani 2022 is your year. Yeah, and believe hii 2022 ikiisha nitakuwa somewhere. Na sasa kila mtu akisema 22 hizi ni mwaka wake, sisi wengine tutaenda wapi? Okay, mtu kuna venye amejiamini. Wewe ukisema hivyo,
wakikuyu wanasemanga na hapo ndo sema na wakikuyu itini nanagira nyeki itini nanagira nyeki hivyo ni kumaanisha wakati pingine wakati umefungua duka hapa na kuna mwingine amefungua duka hapa huyu ako na customer wake na huyu ako na customer wake so wakati umeomba Mungu mimi huu mwaka nataka kubarikiwa atakubariki na atabariki mwingine na mtaenda hivi kama saa hizi kama wasanii tukishikana hivi tuweze kusaidia unajua ile kitu ina rate down sana ni kama wasanii hivi kuwa supportive na kama tukisupport kila mmoja unajua itakuwa ni poa kwa sababu si hapa Kenya inalipa kama YouTube YouTube sasa kila mtu akiwa YouTuber unajua tu utakuwa unalipwa bado au kilataka mtu aamue bado content lazima iwachiwe lazima iwachiwe na ukiwa pale ukimonetizewa lazima utalipwa hata kama nyinyi Kenya wote mmemonetizewa lazima mtalipwa pesa iko nyingi bora tu content umerusha hapo inaenda hivyo legit yeah na nani ukuinspire online ni online Kenya ama nje? Dunia mzima. Dunia mzima. Ni aitwa nani? Franco. Franco. Yeah, na nani mwingine na Kihejo. Unajua Kihejo? It's a Kikuyu comedian. Wakiwa na Mudhe Kiengei na Mudhe Degenye. It's a wako ni Kikuyu comedians. Wananisupport sana lakini kifika nini? Franco. Na hawa in African homes. Unajua anajiita Ojo huko Nigeria huko. Yeah, hao wana. Na nyanya nakuboa kabisa kwa hii industry. Nyanya ni boka kabisa. Hiyo swali ni ngumu. Hiyo ni ngumu. Sidhani. Kuna mtu anakuboa? Ya, kuna. Kila mtu ako sawa. Hakuna kwa sababu mimi hata nikiingia kwa YouTube, mimi hujaribu unajua kuna sometimes naenda napata kuna pahali kuna wifi. Mimi najaribu kupitia ni zote support kila konta zenye napata but mimi nikienda tu hivyo nikifungua tu hivyo ni bambe automatically na subscribe na nini na comment na share so na msaki kitaka kupata ndolo zako na kugesi wapi tupata msaki kitaka kusupport anakupata wapi okay ukitaka kusupport Kingori yule msapere unaweza enda pale tu kwa YouTube utanipata kama Kingori yule msapere ukienda kwa Facebook utanipata kama Kingori yule msapere Instagram Kingori yule msapere WhatsApp Kingori WhatsApp ni namba okay by the way ukitaka kunipata pengine ungetaka ku MC labda ku MC vitu kama hizo unaweza nipata na 0729802256 na hiyo ichukuliwi na mtu mwingine mimi nitachukua guys thank you so much hope mtabambika subscribe shalom.